Mara ya kwanza unafungulia chaneli hii ya Jiva Kasigala Kagoma. Hii ni kazi ya msingi wa mawe ambayo tunaifanya leo na tunatarajia kuikamilisha leo. Na muda unavyozidi kwenda ndaendelea kukutumia video za msingi huu zinavyoendelea. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa uwaledi kabisa na kwa uhakika. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu, sebule, dining na choo. Kwa hiyo tunaendelea kualika mtupigie simu kupitia namba ambazo tumekuwa tukizitoa kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Wale wanaopenda kazi ya express tunawaomba sana mtutafute. Tunafanya kazi kwa uwaledi kabisa. Kwa wewe hauna koleo? Hamna koleo? Tafuta hata jembe, hamna jembe? Hebu nenda kwa yule mama pale, mwambie yule funda, naomba mwazime koleo. Kimbia. Kimbia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa uwaledi kabisa na tunafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo tunaomba mtushirikishe katika shughuli hizi za ufundi, maana tunazifanya katika viwango vizuri. Kwa hiyo nyumba tumeianza jana na leo tunakamilisha msingi. Kwa hiyo tunaomba sana. Wewe mbona hapa hujaweka jiwe? Ni nani? Ni wewe? Ah, basi sawa. Kwa hiyo hivyo, karibuni sana na Mungu awabariki sana. Tutaendelea kuwatumia video zetu kama kawaida kabisa. Na hawa ni mafundi ambao tunafanya nao kazi siku zote. Ni mafundi ambao wanajua kazi na wapo competent nayo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Weka hapo mawe. Karibuni sana.